ambao wanamaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya wanawake. Basila Dhiambo Kamama ni mchezaji wa penalty ambayo inaelekezwa kwa lango la timu ya Kisumu All Starlets. Na hivi ni mapema sana makosa haya kufanyika, kwa kuwa mechi ndio imeanza tu, ni sekunde 52 tayari zimekatika. Na waje wewe ni fundi katika ufungaji magoli, na tayari ameiweka Ulinzi Starlets kipaumbele kupitia penalty. Huyu ni mchezaji ambaye pia ni ameichezea timu ya taifa ya Kenya wanawake Harambee Starlets, wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 na 20. Ameipigia Kangemi Ladies, na mwaka jana alimaliza masomo yake ya kidato cha 4 akiwa katika shule ya mseto ya Dagoretti jijini. Huwa anashambulia sana, apendi kuzuia. Wachezaji wake wana kasi, washambulizi wake ni wazuri. Haya, Masairo amemhesabu wa kwanza. Masairo leta vipasi nzuri kwa Fasila Dhiambo. Fasila Dhiambo anafanya mambo makubwa hapa, anawaamsha mashabiki wengi kweli kweli. Tayari amemka kocha wake Joseph Mwanzia Wambua. Kiwa mashabiki wanazidi kupata utamu tu wa mechi hii. Ketsiangaira hatari kule, inaondolewa kwenye mstari, bado Ketsiangaira na mwanele Jake Lederio, inaondoshwa kwa mara nyingine hapo, naye naoga Sharon Atieno. Wanazuia hapa, goli la tatu hapa, warembo wa Kisumu All Starlets walikuwa nakubali chuma cha tatu. Rosemary Oraro ametafuta sasa Monica Poletot, bado na mali ile, piga pasi maridadi kule, hatari kule, fanya nini kule, nafasi nzuri anapoteza hapa. Ongezeka kwa upande wa timu hii. Hey, inatuliza kwenye friji pale, naye Nedi Akoth yupo vizuri. Nedi, hakuna matumaini kwa timu ya Kisumu All Starlets kupata angalau bao la kufutia machozi, manake hali imekuwa si hali. Na wakati huo huo Ulinzi Starlets wanapata bao, wakati huo huo Ulinzi Starlets wanafunga bao lao la tatu. Dakika za lala salama kipindi hiki cha pili. Chakua na kujuza ni nani ambaye amecheka na wavu. Na taarifa kwamba ni nguvu mpya Cheryl Andiba ambaye pia ni ambaye pia ni nahodha wa timu hiyo, na kwa sasa wanafanya ile maziara yao. Ehe. Wasema kwamba yes sir. Eyes on the prize.